And I told you, ngoja next year tutangangana hii maneno pale. Kila mtu aseme kile alisaidia wakati ground ilikuwa wapi? Kwa kichwa. Si ndio? So nitasaidia saa hii niko hapo. Siku ingine wengine watakuja waendelee. Reverend Dr. David Mureithi Ireri, askofu wetu wa kanisa la Kianglikana la jimbo la Embu, mwenzako askofu Reverend Dr. George Mechumo, askofu wa jimbo la Bungoma la kanisa la Kianglikana, waumini wote, ndugu zangu viongozi, wananchi na majirani zangu, mimi nimeshukuru sana kufika hapa siku ya leo. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea, nishukuru Askofu Mureithi kwa kutualika hapa na kwa urafiki mkubwa ambao tumetembea na Askofu Mureithi. Mimi binafsi kama mtu ya sehemu hii nimejua askofu na amekuwa rafiki yangu na mshauri wangu wa karibu. Vile vile nishukuru askofu wetu Dr. Mechumo ambaye ametuhubiria. Mimi nimesikiza injili ambayo tumehubiriwa leo, na mimi najua ya kwamba hilo neno ni neno ambalo limetoka kwa Mwenyezi Mungu, because what we've been taught today is so profound. It is exactly what we required when we came here. So nashukuru sana Askofu Mechumo. Sasa kwa sababu umekuja kuangalia na kutembelea askofu wetu Mureithi, sasa ni kama tuko na deni yako, mimi na Ses Mbarire na hawa viongozi. Sasa pia mpange na Askofu Mureithi mtuite huko Bungoma, tukuje tukusaidie pia kujenga kanisa huko pande ya Bungoma. Ama namna gani jameni? So Askofu Mureithi, mimi, it's okay Bishop, you don't have to stand. Nilikuwa tu nataka kukuambia kwamba najua umeongea na rafiki yako Rais William Ruto. Leo hakuweza kufika, lakini vile umeeleza vizuri, Rais Ruto amekuwa na sisi hapo awali. 2024 wakati ulianza hii mchakato, alituma mchango wake. 2025 akakuja yeye binafsi na akatoa mchango wake. Na leo alikuwa akuje, alafu asubuhi tu kukatokea shughuli ambayo ilimuhitaji binafsi. Na kwa sababu nilikuwa nakuja, akaniambia nikifika nilete salamu zake na pia ujumbe wake niko nao, ambao ni ujumbe wa kutusaidia kupeleka hii project yetu mbele. Kwa hivyo askofu, tu nilikuwa nakueleza kama vile rafiki yako Rais amekueleza. Leo hakufika yeye binafsi, lakini ujumbe wake umefika, na mimi niko na hiyo ujumbe wake. Mimi nawashukuru sana the two bishops for nourishing us, and I feel that the 2-3 hours we have been here has been worth it, because mambo ambayo yameongewa hapa ni mambo mazuri. Huyu askofu wa Bungoma ni fire si fire? Huyu askofu wa Bungoma ni fire si fire? Na askofu wetu Mureithi ni fire si fire? Au maaskofu waendelee wasiendelee? Waendelee kutulisha kiroho? Waendelee kutujengea makanisa yetu? Men of God, just know that we take your advice seriously and the things that you tell us, because there's a difference between advice and other people sometimes who have other issues. And you've been very respectful. We cannot let you down. We take your advice seriously, and whatever you want us, those of us who are in leadership, to improve on, to correct,
we will correct, we will listen to advice, because we are human beings and government is a human institution. So it is amenable to improvement and to your input. And we want to thank you, men of God and all the clergy, kwa sababu ya support yenu kwa serikali na kwa sisi viongozi. Kanisa la Anglikana limefanya kazi nzuri sana. Sisi ambao tunatoka sehemu hii tunajua ya kwamba ile kanisa ya Anglikana iko sehemu za Meru kule, ilianzia hapa Embu. Ile kanisa ya Kianglikana iko Kirinyaga, ilianzia hapa Embu. Kwa hivyo mumefanya vizuri. Nyinyi Embu ndio wazazi wa kiroho katika hii mambo ya evangelism, especially through the Anglican Church in this region, and we salute you. Serikali inachukua kanisa kwa umuhimu sana, kwa sababu malengo yetu kama serikali yanalingana sana na malengo ya kanisa. Kanisa linatuhubiria kuishi vizuri na majirani. Vile vile hiyo ndio lengo ya serikali, kuhakikisha kwamba watu wote wa Kenya, familia mbalimbali, jamii mbalimbali, tumeishi kwa amani, kwa sababu vile tumeambiwa na askofu wetu Meshumo, hii nchi ndio kwetu nyumbani. Na Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba Mungu ndiye alitengeneza mataifa mbalimbali na lugha mbalimbali, na akafanya mipaka na akaamrisha mahali watu mbalimbali wataishi. That is what the book of Acts says. 1926. It is God who caused different societies, communities, groups, languages, and nations to be established in different places. And he put boundaries and decided who will be where. So for us as the people of Kenya, we don't have another home. This is the only home we have. So Bishop, you are helping us to know that this is our country. We must protect it. We must make sure it is safe. And whenever we have issues and we are talking to each other, let's be moderate, because there is tomorrow. Let us not damage relationships that have been built for centuries just because of small issues here and there. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? So let us treasure our homeland. Let us love our country, and let us say there are things we cannot do, not because of anything else, not because we fear, but because we love our homeland and we want our country to be safe. Kwa hivyo malengo ya serikali, malengo ya kanisa ni sawa. Kanisa inatuambia ya kwamba tuishi maisha mazuri, tusifanye dhambi. Vile vile serikali inahimiza watu wasifanye uhalifu, wasiibe, wasifanye ile ambayo ni mambo ambayo ni ya uhalifu na kinyume na sheria. So we have the same interest. And then finally, kanisa inatufundisha ya kwamba vile tunangojea kwenda mbinguni, ni vizuri tukae maisha mazuri hapa duniani. Kwa hivyo naona makanisa mengi, na mimi nataka nitoe kongole kwa kanisa la Kianglikana, kwa sababu ni moja ya makanisa ambayo yameegeza sana katika maisha ya waumini, kusaidia waumini kupata mambo ambayo yanahitaji hapa duniani, kutafutia vijana kazi, mambo ya maji, mambo ya mahospitali, mambo ya elimu, education. Because it is not enough to preach to someone to get converted. It's also important to help that person to have a good education and have access to livelihood and empower them so that they can worship God when they are empowered as we wait to go to heaven. Kwa hivyo, nataka niseme ya kwamba tuko na malengo moja, na serikali inaona kanisa kama partner
the government sees the church as a partner in development. Difference yetu na kanisa tu ni kidogo, ya kwamba kanisa inatusaidia maisha ya sasa na maisha ya baadaye tukitoka ulimwenguni. Lakini serikali, mambo ya serikali inaishia hapa duniani. That is the only difference. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? So kanisa inatusaidia leo, na tukitoka duniani tusiende kuangamia, tukae vizuri huko. Lakini serikali, mambo ya serikali ni hapa tu duniani. Kanisa ni fire si fire. So that's why we defer to you. That's why we defer to the church, because your mission is beyond our life on earth. Your mission is to help us live better lives beyond our life on earth. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Na mimi tumekubaliana na hao wenzetu ambaye ni wanasiasa na viongozi, tukiongozwa na rais wetu, ya kwamba hatutatumia madhabahu kufanya mambo ya ujinga ama kuleta ujumbe ambao ni wa kutatanisha ama wa kubomoa jamii ama wa kutenganisha watu. Tukipata nafasi kama hii tumepata siku ya leo, tutauliza kanisa, mnataka tuwasaidie namna gani? Wanatuambia tunataka mtusaidie ile jengo ikamilike, tufanye hiyo kazi, tusalamiane, tutoke, tutafanya siasa yetu huko barabarani na huko madukani, kwa sababu tuko na siku mingi ya kufanya siasa. Ni kweli si kweli? Ni fire si fire? Kwa hivyo tumekubali, askofu, mtusiogope. We are not going to misbehave and take over the church activities and say things that are dividing people and causing a division. Na mimi nikikuwa hapo najua mambo ni mengi, lakini there is no problem. You know, kuna watu wanaongea kama dunia sijui inaisha leo saa hii, sijui ni kama sijui nini. There is no problem. Sisi tuko hii town tu, hakuna mahali tunaenda, tunangojea tu Yesu. Ama namna gani? Tunangojea Yesu, tuko area. Ya? Kuna watu naona wanaongea wako na kiburi, inatoka hapa inafika sijui mpaka Indian Ocean. Kiburi inatoka hapa inaenda Atlantic Ocean. Hii dunia haina mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Relax. Relax. Na sasa sisi wengine kama mimi na Ses tumekuwa siasa kwa muda over 20 years. Sasa tumeona mambo mengi. Hata kuna siku ingine hapo mimi nilikuwa kijana hapo wa mkono na Ses, my sister. We've traveled a very long journey with this girl. Huyu dada yangu anaitwa Governor Ses Muchitu Mbarire. Siku ingine hapo tulikuwa tunataka kusukuma mambo ya siasa, mambo ya serikali. Ule candidate wetu tulikuwa tunataka kuweka mbele, akawekewa case kule Hague. Running mate wake akastakiwa kule Hague. Watu wengi wakatuambia, kwisha nyinyi, hii grupu yenu kwisha kabisa, it is over. Sasa Mungu naye ni nani? It surprised everybody. Wenye walikuwa wanajipiga kifua, wenye walikuwa na kimbelembele, Mungu akawaibisha. Wale watu walikuwa na case Hague, rais na mdogo yake, Mungu akapatia nafasi wananchi wa Kenya wawapigie kura ili nchi yetu itulie na nchi yetu ipate amani. So we have not seen anything. Hakuna maneno hapa, hakuna maneno kidogo. Isituumize, tuko sawa sawa. Na mimi sitaki, kwa sababu mimi natoka area hii, mimi sitaki jamii yetu itengane. We are one people. I don't want to see our community talking in different languages. We are one people. Yes, sisi ni jamii moja. Yes, zamani kikanisa, hii area yote from Kirinyaga all the way to Meru, tulikuwa Diocese of Mount Kenya East tukiongozwa na Askofu David Gitari wa Anglican. Ni kweli si kweli? Na hata mambo ya siasa, sisi watu ya area hii ya Mount Kenya, we have always been
We've done a lot of things together and we have a long history. So there is nothing that can divide us. Na wale watu wanafikiri wataleta hasara hapa ya watu kuongea different languages, wa relax. Na waambiwe sasa hivi Deputy Rais ni fireman na atahakikisha kwamba jamii yote tutatembea pamoja. There is no problem. Bana leta usumbufu, bana piga kelele sana, bana tenganisha wananchi. Mambo ya kura kidogo kidogo hapa, sijui wananchi wanasema chagua huyu, chagua huyu. It's okay, that's democracy. Hakuna kura ya urais imepigwa. Kura ya urais itapigwa next year. And I want to assure you, ile itaokoa rais, ile itaokoa deputy rais, ile itaokoa governor, wabunge na viongozi wote, ni ile kazi wamefanyia wananchi, sio ile kelele wamepigia wananchi. Niguo kana teguo. Kuna mtu ataokolewa na kelele? Kuna mtu ataokolewa na wale watu ametusi ni wangapi? It's not possible. So relax. Na watu wanaona fireman akiongea hivi wanafikiri sijui nini. My friend, kama tulishinda siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa mstakiwa Hague wakiwa na William Ruto, hii ya next year ni mambo kidogo my friend. Just pray for good health. Peke yake na Mungu tu, kibali ya Mwenyezi Mungu. The rest is easy. Kuna watu watashangaa because the Bible tells us God humbles the proud and God raises those who are humble. Ni kweli si kweli? Ni fire si fire? Kwa hivyo hakuna problem kabisa. We are all together, we are one community, one country, and we don't have another home to go to. Na sisi zote ni ndugu moja, from coast to western, from northeastern to Rift Valley to Central. This Kenya is our homeland and we must protect it and love it and be peaceful. Asanteni sana. Wacha sasa nifanye ile kitu alafu nirudishe microphone kwa kanisa. Niseme nisiseme? Si leo tumekuja hapa kukamilisha jengo letu la kanisa pale town. Bas, vile tumeongea na wenzangu hapa, tumesema kwa sababu hiyo ndio kazi ilikuwa nayo. Yes. What we will do, tutapunguza maneno, na tutapunguza maneno namna hii. Kwanza kabisa, ile support kidogo tulikuwa tumeleta, tumeiweka pamoja. Sio lazima kila mtu akuja hapa aonyeshe hii ndio yangu. Tumeweka pamoja na mimi ndio naokota yote. So says enda chukua details hapo ya bank account ya kanisa. Niko na pesa ya rais kwanza kabisa. Niseme nisiseme? Si rais alitupatia pesa 2024? Si alitupatia pesa 2025? Hata 2026 rais wa Kenya amenipatia pesa yake shilingi milioni 10. Munifanyie hesabu hapo office ndio tusanye. Mimi ndio nitasanya hiyo pesa yote ya rais mpaka ya MCS. Ndio tusichukue wakati mwingi. So pia mimi lazima nisindikishe rais wa Kenya. Lakini kuna wengine wananiambia kwa sababu uko nyumbani you don't need to. Kuna sababu nitoe pesa? Iko sababu? Hata kama niko nyumbani? Nilikuwa nafikiri mtanisamea kwa sababu sina bahati. Asante. So hata mimi nimesema rais pesa yake ambaye amenipatia ni 10 million na mimi vile vile nasindikisha rais na shilingi milioni 10 pia. Tumekubaliana vile vile. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Alafu vile vile Mheshimiwa Ses Mbarire, huyu dada yetu,
Unajua yeye yako arambe kila siku hapa Embu, ni kweli? Saa ingine weekend moja anafanya arambe kama 10. Hata nahurumia hao watu. Lakini nimewaambia hata kama mko huko every day, hata leo lazima mtoe pesa. Ama namna gani jameni? Si wako home. So they also will push kidogo, lakini muwahurumie kidogo kwa sababu mimi na rais we are not here every day, lakini hawa mko nao kila siku wanafanya harambee nyingi. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, all over this county. Mheshimiwa Cecily Mbarire vile vile ametoa 1.5 million. Asanteni sana. Mambo ya maendeleo Governor Sesa ametaja, tutarudi hapa. Tuko na barabara ya kutosha hapa. Tuko na mambo ya stima, tuko na mambo ya masoko, tuko na mambo ya stadium. I am telling you for free. This government haitakosa agenda ya kuwatetea wakati ya uchaguzi wa next year. Hatutakosa kitu ya kuambia raia kwa sababu we have gone out of our way to do our best. Ile imebaki sasa ni kuweka watu pamoja namna hii na kuelewana, alafu tunasonga mbele. Next year ndio tupatie William Ruto another term, ndio aende retire, ajoin Uhuru Kenyatta after next year. Unajua akipata hakuna usimama tena. So hiyo ndio mahesabu, na unajua sisi watu ya region hii ni watu ya hesabu. So tumefanya mahesabu. Tumefanya hesabu tukaona sasa next year Brosi anapata the last term, alafu aende retire kama Uhuru Kenyatta after that, ndio? Alafu so unajua lazima tupige hesabu kwa sababu, na hiyo ndio conversation nataka tuwe na ndugu zangu wale wengine. Hile side ingine tuko number 20. Wale watu wamepangana the other side. Tuko number 20 hapo. So ule mtu ya 50 years afanye 10 years. Another mtu mwingine hapo afanye 10 years. Mwingine hapo katikati another 10 years. So tutafikiwa 2200 huko ndio tutafikiwa. Hii ingine ni shortcut. Hii namna hii niseme nisiseme. Si namna hiyo. Ni hesabu si hesabu. So tuendelee namna hiyo mpaka namna hiyo, lakini kwa sababu leo sio ile siku, tukutane huko kwa ground. Nao jamaa tukutane nao huko. Mtu na rekodi yake. Hakuna mtu ataambiwa ati hatutaki kusikia rekodi yako, usidanganyike. Na hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Ile kitu itasaidia mtu, fireman toa rekodi yako. Ule mwingine toa rekodi yako. Alafu wananchi waamue, na wananchi wakiamua tutulie, tusiharibu nchi, tusiharibu amani, tusiharibu ndugu, kwa sababu baada ya siasa, baada ya mashindano ya uongozi, bado sisi ni nchi moja, sisi ni ndugu moja. We are brothers and sisters, members of our nation Kenya, and we should stand together and not be divided by small things like who gets and who does not get. Ule atakosa ngoje siku nyingine atapata next time. Ndio kanategwa ndo ito. Mnakubaliana na mimi? Hiyo maneno mnakubaliana na mimi? So tuweke amani. Alafu tupangane hiyo nyingine. Thank you very much my Lord Bishop. You'll now take over and but before that maybe hao watu niwapatie dakika moja just MPs, because ile tumekusanya hapa nikisimama hapa ni 23.3 million shillings. Milioni 20 peana huko. Iko Joe Masine chairman ametuma 100,000. Dhuru says peana huko. Alafu kama kuna mtu mwingine anataka kusindikisha rais atasema, lakini for now senator kuja hapa useme jambo dakika moja. Mimi nitasimama hapa. Tasimama hapa museme jambo. Rao ni kireja wakile mutwe kia wande nevati. Kanana ate andu etu. Niguo kanate guo. Kireja wakile ko. Akia wande. Yes. And I told you, ngoja next year tutangangana hii maneno pale. Kila mtu aseme kile alisaidia wakati Kirauni ilikuwa wapi? Kwa kichwa.
Si ndio? So nitasaidia saa hii, niko hapo. Siku ingine wengine watakuja waendelee. So